SDF kiasi cha shilingi bilioni 9.84 kitatolewa kufadhili programu za mafunzo ya ujuzi katika taasisi 82. Taasisi hizo zipo katika ngazi ya mafunzo ya elimu na ufundi stadi, yani vocational education and training, na mafunzo mbadala au mafunzo kazini, alternative or employer based training. Na hasa itazingatia makundi maalum yaliyopo katika jamii kama vile watu wenye ulemavu, yatima, vijana kutoka kaya maskini, na itazingatia sana usawa wa kijinsia. Katika duru hii ya pili, jumla ya wananchi 25,618 wanatarajia kunufaika na ufadhili wa SDF ambao utawezesha mafunzo ya ujuzi kupitia hizo taasisi 82. Taasisi hizo zikiwemo vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, vocational training centers, vituo vya mafunzo vilivyopo chini ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo, yani SIDO, vyuo vya maendeleo ya wananchi, FDCs, halmashauri za wilaya na miji, pamoja na shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda, TIRDO, na vile vile tunazo taasisi binafsi ambazo pia zinanufaika katika awamu hii ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Elimu Tanzania chini ya usimamizi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeshiriki kikamilifu katika kuandaa taratibu za uendeshwaji wa mfuko wa kuendeleza ujuzi kutoka katika hatua za awali kabisa. Tunaamini kuwa utekelezaji na ufanisi wa mfuko huu unaenda sambamba na dira ya taifa ya mwaka 2020.